ili wapate kuona matendo yenu mema. And glorify your Father in heaven. Wamtukuze baba yenu aliye mbinguni. And the only thing that is good to God is holy. Na kitu chochote ambacho ni kizuri kwa Mungu ni takatifu. So in other words, he's saying, kwa hivyo kwa maneno mengine yuasema, that let your light shine to the man, to the world, kwamba wacha nuru yenu ikangaze kwa ulimwengu, that men may see your holy deeds, kwamba wanadamu wapate kuona matendo yenu ya utakatifu, and begin to glorify your Father in heaven. Na wakaanze kumtukuza baba wenu wa mbinguni. He's using light, anatumia nuru, to define the perfect bride, kuelezea bi harusi mkamilifu. Hey. Hey. So there is a light. Kwa hivyo kunayo nuru. That the present church, the current church, kwamba kanisa la sasa, is supposed to be emitting. Linapaswa kuangaza. But if, let's just stop here and think about it this way. Hebu tukome hapo na tufikirie kuhusu hii. For me, from this vision, kwangu mimi kutoka kwa haya maono, I could see the darkness that consumed the earth, ningeweza kuona lile giza lililoitanda juu ya dunia, and the glory that came up. Now, by the way, it is the glory that hits the soil. Hata hivyo na ule utukufu uliokuja ni utukufu ambao uligonga dunia. Ndio utukufu ndio inagonga dunia. Utukufu ndio inagonga dunia. And shakes it. Those were tombs that were opening. It was not an earthquake. Na ikaitingiza, hiyo yalikuwa makaburi ambayo yalikuwa yakifunguka, halikuwa tetemeko la ardhi. That's why I was seeing a lot of dust and particles move, the surface of the earth moving. It was the glory that hit the soil and the tombs were opening. If there will be graves here and some holy saints are here, it will open right here. Basi ulikuwa utukufu wa Mungu uliogonga na ni makaburi yaliokuwa yakifunguka, haikuwa tetemeko la ardhi. Ikiwa wa utukufu ingefanyika hapa, itafunguka. Okay, thank you so much. Ingekuwa mtu ako hapo ambao ni mtakatifu, alafu hiyo siku ifike, utukufu itagonga hapa, itatengiza ardhi, itafungua kaburi, atatoka. It's okay, I've already said it. But listen to this now. Lakini sikiza haya sasa. It's amazing to me. Ya shangaza kwangu mimi. That when they came out, ya kwamba walipotoka nje, the Lord gave me further details. Bwana alinipatia vipengee vyake zaidi. He showed me, alinionyesha, where all of them look. Wakati mahali ambapo wote, by the way, they don't go up here. Hata hivyo hawakwendi hapa juu. For your own information. Kwa kuwafahamisheni. They don't come out and go up here. Hawatoki na kwenda tu hapa juu. They come out. Wanatoka together with the living saints, the holy living, pamoja na wale wateule wanaoishi ambao ni watakatifu. And they are pulled to one corner of the earth. Na wanavutwa pembeni moja ya ulimwengu. And I know exactly that spot. Na ninajua mahali pale haswa, where that portal is. Mahali pale, mahali palipo. You can tell because I've read a scripture. Unaweza sema kwa sababu nimesoma andiko. I've read Acts chapter 1:11. Nimesoma Matendo ya Mitume mlango wa kwanza mstari wa 11. Until recently I only revealed to a few bishops here, right? Hadi hivi karibuni nikafunua tu kwa maaskofu wachache hapa. Where that portal will be is and where they will be pulled to. Mahali pale. But now pale, I've said it in the public. Mahali pale paingilio, mahali patakapokuwa. Lakini nimesema waziwazi hadharani. Yeah. Ndio. Know ye not, je hamujui, that this same Jesus, kwamba huyu Yesu, who has been taken away from you, ambaye amechukuliwa kutoka kwenu, in that glorious body of his, katika huo mwili wa utukufu wake, together with the cloud, pamoja na wingu, will come back in the same way, atarudi katika njia ile ile. Hallelujah. Hallelujah. So you see that today the Lord is releasing some deeper secrets here. Kwa hivyo unaona hiyo leo Bwana anaachilia baadhi ya siri za vilindini hapa. So they are all pulled to one corner. Kwa hivyo wote wanavutwa kwenda pembe moja fulani. Where the portal is. Mahali ingilio lipo. And as they enter the cloud covers. Na wanapoingia basi wingu lafunika. But I want to mention these precious people. Lakini nataka kutaja haya watu wa dhamani. Just focus on me. Mukanilenge tu. Look at this now. Angalia hii sasa. In that vision there was darkness and then there was
were coming out. So there was the glory in the background of that darkness. Katika hayo maono kulikuwa na giza wanapotoka. Kwa hivyo kulikuwa na utukufu katika matukio hayo. In fact, if you see the image we posted on the web many, many years ago after that vision, of course I see it with graphics designers, we try to put it on the web. If you see the image we posted on the web, hata hivyo ukiona ile picha ambayo tuliweka katika mtandao miaka mingi mingi iliyopita, you see as if the sun is coming out. Waona kana kwamba jua ndio linachomoza. So hivyo, just like the heavens, the sky, kama vile mbingu anga, after the darkness of the night, baada ya giza wakati wa usiku, when the sun comes out, wakati jua linachomoza, and the sky now lights up, na anga sasa inang'aa, and begins to illuminate the dark sky, the dark earth, na inaanza kuangazia dunia yenye giza. Hey, hallelujah, hallelujah. Just like after a dark night, kama vile tu wakati wa usiku wa giza, and then the sun begins to come out, alafu jua linaanza kuchomoza, illuminating the skies, the heavens, ikiangaza anga, ikiangaza na mbingu, and then the heavens now begin to change the countenance of the dark earth, alafu sasa mbingu inaanza kubadilisha ile taswira ya dunia yenye giza. So is the wise church, hivyo ndivyo lilivyo kanisa la wenye hekima, supposed to be, linapaswa kuwa. Are we together now? Je, tuko pamoja sasa?